Nimefurahi sana kufika hapa. Mimi naona kama nimelipa deni ya urafiki ya huyu askofu ambaye ameniombea sana na amenitafutia marafiki wengi. Na najua mlikuwa mmepanga kuwa na mavuno huyu makali ameninongonezea, ya kwamba mlikuwa mmepanga kunialika kwa hiyo mavuno ya mwezi wa 11. Nikipata nafasi nitakuja. Nisipopata nafasi, niko na marafiki wengi nitawatuma. Mnajua mimi ni mkulima. Mimi ni mkulima sugu kabisa ya mahindi. Mimi ni mti ya kuku, nauza mayai mingi sana. Mkiniona hivi. So kwa ile mahindi nimepanga na Mungu, na nimepanda na Mungu amenibarikia. Niko na mahindi kiasi hapo nyumbani. So kwa hiyo mavuno yenu nitawatumia mifugo 1,000 ya mahindi. Nasikia. Kwa sababu sinasemekana 10%. 10%. Na niko na mahindi kuzidi hiyo 10%, hata ni more than 1,000. So nitawapatia kiasi. Niko na makanisa ingine nyumbani huko, nitawapatia pia kidogo kidogo. So namna hiyo. So alafu naambiwa ya kwamba mnataka kupanua jengo lenu la kanisa. Mimi nawaeleza ya kwamba tutasaidiana pamoja na nyinyi. As you plan to expand this sanctuary, because the town is growing, and by the way, we are going to be building another big city just outside here. We already are working on the plans where we had an airstrip here. We're going to put there maybe